DJ ambaye ni Paco Perez aliyekuwa akikwamgushia ile muziki ya zamani. Najua nimekukumbusha mbali. Yaani vizuri kukumbuka enzi zile, mtazamaji. Ndio na maana makala yako wapi yako hapa. Tunakuletea watu waliokufurahisha katika maisha, mtazamaji. Tunawaleta hapa upate kuwaona wamekuwa wapi na kukumbusha tu siku zile jinsi ilivyokuwa. DJ mwenyewe Paco Perez ameketi hapa kutoka Ujerumani lakini ni Muhispania. Halafu tuna hapa Peter Ndiba. Wewe ndio ulikuwa unaorganize event sasa. Nasema leo disco itakuwa hapa itafana hivi. Sana. Halafu Paul Kraka mwenyewe, Paul Munyao. Kazi yako ni nini? Hapa. Hapo ndo nini? Na siku hizi ni promoter pia. Hapa ndo nini? Vile tunaye Peter Mwenda ambaye ni meneja ama alikuwa meneja wa klabu iliyofahamika kama Boomerang. Karibu sana kwenye studio. DJ Adams. Hujambo? Haya basi, wewe ulikuwa ni naibu wa DJ mkubwa, si ndio? Wewe ulikuwa DJ mkubwa, lakini sasa najua umebobea sasa, wewe ndio mwenyewe, si ndio? Sasa umeiva. Karibu sana kwenye studio. Sijui nianzie wapi jamani. Mahali popote. Mmekuwa wapi? Nianze na DJ mwenyewe mkubwa. Hapo ndio Mzuri. Swahili unakimanya? Mnasema kidogo tu. Sio nyingi lakini kidogo tu. Uko wapi siku hizi? Uko Kenya ama uko Spain ama uko Germany? Uko Germany. Germany. Kwa nini ulitoroka Kenya? Wabe, sijui hata kwa nini mimi. Lakini maisha iko namna hiyo tu. Maisha iko namna hiyo. Karibu sana Kenya. Asante. Karibu sana. Mimi nataka kurudi hapa. Mimi napenda Kenya sana. Wewe unapenda Kenya sana? Nataka kurudi hapa. Basi rudi. Karibu sana. Kenya tunapenda wageni. Hakuna matata. Hakuna matata. Karibu sana. Karibu ucheze muziki. Ama you forgotten. Bado unaweza cheza leo. Kesho. Leo siku. We are going to be in Ebony Club, formal bar ball. Yes. We are going to make there a special night to remember this Boomerang. What it was Boomerang. Very nice. There is going to be a very special event there. No, we are going to remember those days. You know, exactly what was happening in the 80s when I was young, like now, almost like now. How old are you now? Now, 24. And how old were you that time? 67. So it's good to see you. No, 167 years. No. Wow. But my spirit is still young, no problem. Unaweza crack hapa mwili kidogo. No. This I don't make a competition with him. You know, we have a deal. I don't want to steal his job. You know. You don't want to make him lose his job. If I dance, he will never dance again because I am better than him. So I just. Paul Kraka. Yes. Mbona ukapewa jina Paul Kraka? Hiyo jina nilipata kwanza kwa sababu ya kina Paco. Naam. Because when it was break dance, I used to crack before everyone. Mwingine alikuwa na crack. Sasa unajua zamani tulikuwa na dance, unatoa style zako, si eti unakopi mtu. Ulikuwa kila mtu anaenda na style yake which was unakopi Michael Jackson. No. Ours was freestyle. So you see, tulikuwa naangalia kama video, unaona vile kina Shabadu vile wana dance, unaweka ma wave, but I started cracking. Unajua? Crack ni hivi, unaona? Na kuna wave. Wave ni hii ya wave ndio hiyo. Lakini ku crack ni hivi. Basi mtazamaji umeona ku crack na ku wave. Sasa ndio nikaitwa hiyo jina cracker. Sasa alafu tuko nafanya sana competition. Na huyu mzee ndo alikuwa anatufanyia competition huko. Huyu pia alikuwa anatuwekea hizo za IDO zile za nje. So we used to dance, alafu tunashindana, labda ile ya kwanza ilikuwa ni ya pikipiki. Mimi nilishinda hiyo. Hiyo was the first one ever in Kenya. Na wakati ule kukuwa na pikipiki haikuwa rahisi. Ungepata. Sasa Sonko siku zile uko na pikipiki. Mimi kwa hivyo ni kama siku hiyo nina gari. Pikipiki ilikuwa gari siku hiyo. Bwana Peter Mwenda, ulikuwa meneja wa klabu ambayo ilifahamika kama Boomerang. Tuelezee ilikuwa vipi wakati ule? Na sasa uko wapi? Unafanya nini? Bado uko kwenye klabu ama umeretire, ulienda nyumbani ama unafanya nini? Sasa nimeretire entertainment. Lakini bado napeana counseling kidogo kama unataka advice, kama unataka kuna shida ya club na you need some advice. Hiyo saa yote ni available for advice where I can. Ukisema uko nyumbani wapi? Nyumbani
Mtu akikutafuta akisema anatafuta Peter Mwenda anakupata wapi? Atanipata Kiambu. Kiambu. So unapeana advice tu, hakuna kitu kingine unachokifanya. Wewe ulijenga biashara zako tu nyumba twako, sasa umerelax tu unapokea rent. Kitu kama hiyo. Hapana hivyo. Muziki wa siku hizi ile ulikuwa vipi wewe kama manager wa club ukilinganisha na club za sasa? Music ya siku ile ilikuwa music mzuri sana, sababu all the music was like a story. You can even learn something from the song. You could feel as if somebody is singing about you, because music, all the arrangement, the words of the music was so sweet that you could even sing along, and people used to sing along on the dance floor because they loved the song so much, and it was so well organized, so well arranged, the lyrics. But now I find as if it's upside down. I don't know what happened. But it is my hope and desire that somebody, either in Kenya or in East Africa, somebody will start that sweet, well-arranged music with beautiful lyrics, like a story, like you're telling a story. Tukizungumza kuhusu klabu ama disco, ulikuwa unaniambia kuna difference kati ya disco na club. Very big difference. Nipi? Sababu sasa hivi mtu anasema nenda tu club. Anajumuisha. A club and a discotheque and a bar are totally three different things. A bar is a place you go there and sit down, have a drink, pay your bills and go home. It's not a place to dance, that is a bar. A club is probably a place where you meet with your friends and maybe some places to date or something, and you probably have, there are so many kinds of people in a club. Either you can meet some. Kwa Kiswahili kidogo bwana Mwenda. Watazamaji wetu wanashangaa kidogo Kizungu kimewapita. DJ Sako ndo tamruhusu kidogo. Tasema Kiswahili. Kutoka sasa. Naam. Discotheque, madam, discotheque ni pahali ambao unatoka kazini, unaenda nyumbani. Unatengeneza pengine unakula chakula yako ya jioni. Alafu sasa unavaa ama unaingia kwa shower, unajitayarisha, unavaa sasa kwenda discotheque. Naam. So pale unaenda ni pale unaingia unalipa. Pale mlangoni unalipa. Naam. Lakini ukiingia pale ndani unakuta the ambience is very nice, is very well arranged, the sitting arrangement is very nice. Kama ilivyokuwa sasa. Na kuna dance floor. Kuna dance floor. Ukiangalia juu ya dance floor utaona very beautiful lighting system. Naam. Sasa DJ ako karibu na hiyo dance floor, na hapo ndio unaweza kuwa unamkaribia, unampatia request kama unataka request. Chasema wacha tuzungumze na DJ Adams. DJ, ulianza lini kazi hii? Adams, ulianza lini? Na kuona unajienjoy kweli. Nilianza 1984. Na ulikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa nimetoka. Naam. So nilikuwa na passion kubwa sana. Nani alikufanya ukapenda sana muziki? Ukasema wakati ule nilizaliwa na hiyo. Sababu wazazi walijaribu kushawishi kufanya mambo mengine, kama babangu alikuwa anafanya hoteli. Sasa sana alikuwa anataka kuchukua account, sababu alikuwa chief accountant hizo zamani za Africa Safari. Naam. Lakini muziki ulikuwa zaidi. Naam. Na umefanya kazi nyingine kando na DJ ama hadi sasa hiyo ndio kazi unayoifanya? Nimefanya kazi tofauti. Kama unavyojua kulikuwa na IMAX ambayo ilifunguliwa miaka sio mingi hapo nyuma. Mimi nilikuwa mkurugenzi. Lakini baadaye nikaendelea tena kufanya muziki. Naam. Hapa sasa nizungumza hapa na Bwana Ndiba. Umenidokezea kwamba pia ni
unacheza sana, wewe ni hatari. Ilikuwa wakati. Hata umesema unashinda crack hapa, tukasema sawa, tukimalizisha geuka kidogo uniangalie ndo nipate kukusikia vizuri, kwa sababu mwisho tutaweza kuona hapa mbivu na mbichi. Hapa pataweza mamoto wake. Tutaona vumbi hapa. Hakuna dance floor yangu mimi hapa. Unabeba kiatu. Kiatu sijabeba, hii ni ya leo jioni. Naam. Hata mimi nimebeba. Nilikuwa dancer mkali sana wakati ule. Nikashinda 1981 Kenya Championships. Wakati huo kulikuwa na international competition inaitwa World Freestyle Disco Dancing Championships London. Mimi nikawa ndio mshindi wa Kenya na nikaenda kurepresent Kenya. Nikatokezea namba 7 duniani. Nilipotoka hapo nikakuja nikapewa license ya IDO, International Dance Organization. Nikakuja nikaanza kuandaa mashindano ya kutafuta dancers wa Kenya. Ulikuwa na miaka mingapi wakati ule? I was young. I think when I got to London nilikuwa na miaka 18. Miaka 18. I remember nikiingia London hivi for that dance championships, ilikuwa birthday yangu. Same day nikakuta wanakula dinner, wakashangilia sana. It's his birthday, nini tukasherehekea sana huko. Naam. Na pengine umefanya bado, sasa uko wapi na unafanya nini? Sasa pia mimi kidogo nimeretire. Semi retirement, ninafanya ukulima kidogo na kuuza matunda hapo Murang'a. Naam. Na miti. I do a lot of gardening and reading, nasoma tu. Ina maana kwamba huwezi kucheza sasa? Dancing? Miaka 56. Wewe ni mkali sana. 56. Umedance miaka 56. 56. Au una miaka 56? Kuna miaka mingapi jamani? Miaka 56 sasa. Naelekea 56. Lakini bado unacheza? Kama leo jioni at Ebony Lounge nitacheza kweli kweli. Lakini mbona msiseme muendelee tu na kikundi chenu, kila mtu akifanya kazi yake, lakini mnakutana pengine weekendi mkisema tuendelee kuwaburudisha wapenzi wa muziki. Kwanza ni muziki wa aina gani ambao mnauangazia? Si ndio sasa unatuona pamoja sasa. Ndio tunaunganisha tuweze kuleta wenzetu wale tulikuwa tunasherehekea nao, tuna dance nao wakati ule, tukienda maboomerang na club siku hizo. Muziki ni ya soul. Sana ni soul music. Naam. Lakini kama Bwana Peter alivyosema, discotheque ni mahali unaenda unasikiza ngoma karibu zote. Wakati ule kulikuwa mpaka kuna shika time. Ile ya slow music. Ukiingia kule hata reggae ilikuwa inachezwa. Naam. Lakini wakati huu ukienda klabu unakuta klabu ni ya either bongo ama hizi rap nini. So now we are missing that. Naam. And that is why you see we are all gathered here together to try and see if we can party once again. Leo na usisahau bado leo tunafanya shika time. Shika time kumbe ni gani hiyo Paul? Kwa zamani. Naam. Saa 8 usiku. Naam. Dim lights. Kila mtu anajua. Yeah, the lights go dim. The music slows down. Yes. Sio na girlfriend yako. Kila mtu na wake. Na wale ambao hawana ndio wanaenda. Sio unatafutana hapo sasa. Unaona msichana pale unangojea hiyo site. Ikifika unaona excuse me, can we have a dance if you don't mind? Yes. Hapo anakuja. Very nice. Wengi walipata mawife kwa hiyo. Lakini watu kidogo walikuwa na heshima pengine. Sana. Sababu sasa hivi pengine hiyo haiwezi work. Sasa leo pia itakuwa hivyo. Lazima leo wanakuja. Naam. Hii kitu tumefanya kama makumbusho. Kwa boomerang. Yes. Vile watu tuko nafanya zamani. Unajua wazee wa saizi hawana mahali ya kwenda. Ndio sengine tunafanya mara moja kwa mwaka ama mara mbili. Tukifanya hivyo watu wanafurahi. Unaona sasa mnakutana na watu mlionana miaka 40 iliyopita. Wanatoka huko mashambani nini. Unaona mnakuja mnakutana watu wanafurahi sana. Naam. Na mmeweza kuambia watu wanajua kwamba leo ni usiku wa kuungana tena. Hiyo wote. Imekuwa ni miaka mingapi tangu muache kuimba kwenye hiyo klabu ya Boomerang? Hiyo sasa ni kama 40. 90 was the last 1990. So tangu mwaka wa 1990 ndio mnakutana leo. Wow. Hizo vitu mimi ndo nafanyaga. Ndio nilikuwa nafanya naita pako tunafanya pamoja. Hata sasa hii ndio ninafanya kama promoter. Naam. Sasa ndo nawaitaka tunakutana. Sasa mtakutana leo peke yake ama pia mtakutana siku zingine? Kuanzia leo mtakuwa mkikutana. Tutapanga kwa sababu inakuwaga hivyo. Naam. Inakuwaga every year tunafanya labda mara mbili. Mnafanya mtakuwa sasa mnafanya kila mara kwa mara. Wale wazee wa zamani kidogo wanapata mali ya kuenda kwa sababu hawanaga mali ya kuenda. Sasa kitu kama hiyo wakisikia wanafurahi sana. Unakuta watu wamekuja mkutano. Unaweza ona mtu mlikutana naye mkiwa 20s. Naam.
Unaona, na sasa hivi uko 52. Naam. Sasa unaona hiyo miaka mnafurahia sana kuonana. Naam. Ndio maana tunafanya maana. Na tutapeleka pia mpaka Mombasa. Na hiyo klabu iko wapi? Pengine mtu akitanajishangaa Ebony iko wapi? Pengine anataka kukuja huko wasikie muziki wa zamani. Ebony iko hapo nini museum hii. Naam. Zamani ilikuwa inaitwa Bubbles ama kulikuwa na casino pia. Iko ndani ya museum ama hapo around hapo? Ile. Naam. Yeah. Wengi sana wanajua hapo. International Casino. Bubbles International Casino wanajua. Yeah, so ndio maana tumesema inaitwa nini Return of Boomerang. Nini forma nini? Bubbles. Mnalipisha ama mtu anakuja pengine utuambie mnalipisha ama mtu akija akinunua kinywaji na anafurahia muziki? Tunalipisha. Naam, ni pesa ngapi? 1,000 Dola ngapi? Advance booking ni 1,000 advance booking ni 1,500. DJ Paco. Yes. Ukimalizisha. Ukinasema unataka kuishi Kenya. Hii DJ ulianza kama uko na miaka mingapi? When did you start? Me, yeah. Well, I first, sorry, I speak Yes, Swahili. just speak English, no problem. I started as a musician. I am a musician. I started as a musician. I play guitar and bass guitar. I started when I was 14 years old. This is 15 before Christ. No, it was like 9,053, like this. 53. I started as a musician many years, and then I decided to be a DJ. My first visit to Kenya was when I was a musician. I came to Intercontinental Hotel to play with the band in Le Chateau. It was a very elegant restaurant. And I was there for 6 months, and I fell in love with this country. And I decided to come back later to make a club, a disco. And then I was making so many discos here, starting from Pacha Club a long time ago, then Tamango, that it became Visions later, and then Hollywood Club, and then Boomerang. And this was. Asante sana. Pengine mwisho kabisa Peter, kwa sekunde kama 15, mlichaguana vipi? Kuchaguana wajua ilikuwa kama competitions kama nikipatia example 1992 huyu ndio nilifanya the first competition. He was the first winner of the motorbike 1988. Sasa nilikuwa nataka kufanya a 2-year event. Sasa 1990 ndio tukafanya the winner car dance champion. Naam, kidogo naambiwa sauti yako haisikiki vizuri. Na basi na muda wetu pia kidogo umekwisha. Asante sana kwa kuweza kufika. Mtazamaji, mshaambiwa ni Ebony. Ukitaka kusikia muziki wa zamani, wapo unawakumbuka walikuwa wanakufurahisha sana enzi zile, basi jumuika nao upate kusikia kutoka kwao. Na ni makala Yako Wapi, tutakuletea watu ambao uliwaona kitambo. Mwisho mwaka wa 90 ni kitambo sana.